Eh? Mimi natakaga pale maombi. Eh? Sasa nikiona hii site inaonaga, si hii site ni ile. Bila ichiki pale makaburi na juaga sasa. Lakini unaona mtu anakimbia ameogopa. Hapana sisi unakuwa bibi yangu sijui. Natembea na bibi yangu. Sasa ule anafanya mambo yake. Basi lakini imani ule mtu si mwaminifu. Kwa hivyo anakuaga nafanya hizo vitendo. Unaona ise? Na ndio tuta sanitize mpaka waache. Sanitize hapo gotea. Clean sheet. Sababu even women mnuo mna sanitize women kuna wale they are not trusted. You know? Oh, yeah. Yes, si wanaume peke yake. Hata wanawake. Kuna ule hata huwaga sasa ni mama unaona hata hako na gari yako na kila kitu but ule mwanamke si mwaminifu. Yeah, very true. Tutatafuta vile tunaweza ingiza pia. Tuingie huko. Mambo ibalance. Asante. Yaman. Wangwana, you see that? We are coming for ladies as well. Because, tumambiwa, ladies are untrustworthy. As well, not only men, but we see the streets are dirty. And people lack faith. And they go to church. Unakumbuka wewe jamaa tulipata na guitar natoka church. By the way, alikimbia kuliko hata mrithi nyaeni church. Ndio msio kupiga piano church. Yeah, piano wewe. So, acha tuone kama vile street tutakuwa. Leo tuko tu street. Jua ikitugonga sana tutaenda kwingine au sio? Then see you when you see us. Moral. Yeah.